kwa dhati kuhakikisha heshima ya Nakongo imara, imani na ufanisi unarejea kwa kasi, na tusaidie kuhakikisha tutakayo yaimarisha yanadumu. Ndugu mgeni rasmi, kwa kifupi tu, labda niorodheshe yale machache ambayo tuliyateta kwa siku ya jana. Kama timu mpya ya uongozi wa Nakongo, tuliona ni muhimu kabisa kuimarisha mahusiano ya NGO, serikali na wadau wengine. Tuliona pia ni vema kabisa kuhakikisha tunasaidia NGO zielewe sera, sheria, kanuni na taratibu. Na leo hii wengi wetu tumejionea asubuhi wakati tunapitishwa hizi sheria, hata sisi tulikuwa ni wageni kidogo kwenye baadhi ya maelekezo. Tutakuwa mabalozi wazuri wa ofisi ya msajili wa NGO kuhakikisha kwamba na sisi tunakwenda kuelimisha kule tulikotoka kwenye mikoa yetu na wilaya zetu. Tuliona pia itakuwa ni vema kabisa kuchangia katika kujenga uwezo wa NGO katika utendaji, usimamiaji, utoaji wa taarifa za kazi zetu ili ziwe tija na ziada na support kwa